birthday to you. Karibuni nyote, watu wote wenye wako hapo Choices. We are celebrating the 62nd birthday of our former president, the fourth president of this nation. Bwana Uhuru Muigai Kenyatta. Na tunampenda sana, ni keki tutakata na tunapata kumuonyesha ushirikiano wetu na mapenzi yetu kwake. Na alituan, ama ni aje? Yes. Alituan. Lakini tunamwombea Mungu mahali hapo. Yes. Mungu ambariki, yes, amurehemeshe na amsaidie. Haya, asante sana. Kama vile umesikia, hiyo ni Nakuru East Forum ambao wanapenda Uhuru sana. Na vile umetuona hapa, leo tumesema hakuna kula chakula nyumbani, tunakula keki ya Uhuru. Alituambia tutamkumbuka, sisi tunamkumbuka, tunapenda jinsi alivyo. Tulidanganywa, wengi wetu tumekubali ilikuwa ni uongo, na sasa tumeona ukweli. Tumechukua mikono juu, tumewezwa, tumeraliwa, tumerambwa. Karibu hoi kuja baba. Kimetulamba. Happy birthday to you. Mvalo. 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 Mvalo.